kama vile wametangaza kwamba kutakuwa na demonstrations mara mbili kwa wiki, hiyo ni kumaanisha kwamba kama leo tumekuwa na watu watano ambao wamekuwa hospitali na mtu mmoja amekufa, basi kila wiki tutakuwa na watu kumi hospitali na watu wawili watakuwa wamekufa kila wiki. Na hiyo idadi si idadi ya kutohurumiwa. Ni vizuri wafikirie maisha hayo yasiyo na hatia ambayo yanapotea, na wajaribu njia nyingine ambayo inaweza kuleta uwiano na maridhiano bila vifo. Mimi nawasihi viongozi wa court wawe na huruma ya watoto ya watu, wazazi ya watu, ndugu za watu ambao mara nyingi wamepoteza maisha yao kwa ajili ya kusikia mwito wao wa kufanya demos ambazo saa zingine zikutumia. Kuna njia nyingi ya kutatua shida zetu, na mimi naona vile anaendelea kuinua temperatures zao namna hii itatuelekeza mahali tulivyokuwa 2007-2008. Na waomba wawe na huruma. Mara nyingi hata tia gasi imekuwa ikiepishwa isimguse Raila, maana ni kiongozi ambao watu wanajua akiguswa inaweza kuleta shida. So wanamwepusha, alafu wanagonga watoto wa watu wengine. Na hiyo naomba awe na huruma, asiambie watu waende katika streets. Sisi tuko tayari kuhusika na kuhusika na hata kufacilitate kuona kwamba kuna mazungumzo ya kisheria.